back to Y254 TV. Thank you for still keeping it here. We are very glad that you've chosen to still stick with us this morning. We have come to that side where we do interviews, and today, knowing it's a Thursday, we get to do health, music, and lifestyle. So in this particular segment, there is no any order. Bora tu wewe zimekam kwako. But in this particular segment, we are doing music and lifestyle. And with me in studio is an artist. I will not want to introduce him. Nataka awasalimie. Ndiyo awapesa la muzake. Rasmi kamili kutoka kwake. Karibu sana. Shukran. Aya, naomba salimie watu. Yeah. Kwanza kwa majina naitwa Dudrop. Dudrop Music. Yeah, na kila mtu anaangalia hapa hivi, mimi nawapenda wote. Nashukuru kila mse ame give thanks kuniangalia leo. Shukran jo. Yeah. Lakini mnakuanga mkitupenda ama mnakuanga mtu wako? Tunawapenda actually for real. Nakwambia mko hapo mnatambia yo, tunawa love yo. Zi, lakini okay, nasikia jo mse akikwambia nakupenda nakupenda. Kama kupendi utajua kupendi. Hakuna haja kuchoche. Suggest that I don't believe you. But anyway, who's Dudrop? Okay, Dudrop is a Kenyan rapper, Kenyan artist, songwriter. Yeah. But rap. Ulianza kuimba lini? Okay, hii journey ilianza okay, hii story ya ngoma. Sikuwa najua itakuja iko hivi. Back then nilikuwa alter boy kwanza. Nilikuwa napenda kutazama keyboard church. Then I discovered 2017, can't go from 2. Kuna buzi wangu fulani alijua. Okay, buzi alikuwa anga gengeton artist. So alikuwa anaandika kama ngoma. So there was this song alikuwa anataka to perform. Alikuwa anamsaidia msaidia. But aliona anaweza mfanyia kitu clean. So ilikuwa audition as usual high school, and kuna kuna zile ma culture event or whatever. So akaniambia ni chip in kwa ngoma, jaribu kumsaidia. After that kila msa alisema manzee mfanya kitu amazing. So from there I think as I could give effort na kufanya kazi nyingine ndogo ndogo as time goes by. Yeah. Unaandika ngoma juu ya nini? What do you write about? Okay. Ngoma zangu so tangu nianze kuandika ngoma since mpaka sasa hii napenda kuandika about okay, mimi napenda ku distract, ku diss them. Ama naandika about love song. Eh, hey, kwa nini una to diss? Sisi tunajua saa kama umejoka. Okay, na lyrics zinakujanga vyenye zinakuja. Sasa ma leo nitaandika niandike ngoma kiotele sister make. Mm-hmm. So ngoma inaweza kuja ngoma leo na feel. Okay, najua kama ni rapper ama kama ni artist. Kama ni artist. Kuna kale kitu naandikanga. Juu artist ni kitu na kwanga maybe ni sanaa, sina cheki. So ukiamua okay, kama leo na feel kuandika ngoma, hauta feel ngoma inakuja ngapi peke yake. Naweza toka hapa ni feel naandike ngoma about grace host, si ndio? So naweza andika ngoma ku impress ama naweza andika ngoma ku diss. So inakuja ngapi tu hiyo peke yake. But mimi nature yangu ni kuandika distract. Yeah. Na kutumbia ngoma moja? Sana, tena sample. Okay. Salumi, oh my love, usende mbali na kupenda walai. Ukitoka, juanita daddy, juu for now ni shazi rai. I promise to buy you ndai, but I left to spend two night. Usichoke kukai na me, cause for now you are only mine. Salumi, oh my love, usende mbali na kupenda walai. Ukitoka, juanita daddy, juu for now ni shazi rai. I promise to buy you ndai, but I left to spend two night. Usichoke kukai na me, cause for now you are only mine. Nili shake my dick avura, man can show nowadays I'm big. I have to look for a kid, but Salome attacking my seed. Mina goja 9 more months, cause my dad anangoja your ship. Wakeja ni mademka 9, but Salome I'll book for seed. Yeah. Where in my other life I think I would want to rap. Muna kuanga mki, how do you, I'm always interested to know, how do you guys write those lyrics? Like how do you ensure that this rhymes with this? And then you put them together. Okay, so lazimi rhyme. Okay, uh-huh. Lazimi go creative. Okay. Yeah. So, ajua, okay, rhyme. Rhyme pia lazimi na rhyme. Uh-huh. Kuna rapper. Atakango mazake zi rhyme ati. Zile kumuka insha. Ile mtu ndio nyuma, misho ikisha, isha zinafanana, yeah. So, artistic thing lazimi go creative. Si lazima rapper ama musician antika ngoma na rhyme. So, kama kuna ngoma, uneza imba, actually, kama ni artist unaweza imba kitu yote but it makes sense so long as you're creative. Yeah, ukimwona making ngoma umeking ngoma kwa hii genre iko hivi so long as ni creative it come to be amazing thing. Yeah, so for umeandika ngoma ngapi? So fata kuna andika ngoma niko na ngoma mingi. Yeah, so I'm sure release niko kama 7. Yeah. Oh, wow,
zenye unawako ni kadhaa pia? Ziko kadhaa. Kwa hizo ngoma umeandika kuna collabs? Collabs ni moja na dem fulani anaitwa Shakila Mani. Mm-hmm. Ngoma iliko yake inaitwa Rocky Tab. Alini big up, shout out Shakila. Kuna ingine pia inakaa soon na Blato Blato. At the end of the month itakuja bado kuomba kitu kingine smart sana. Aha. True. How has the journey been? So far so good. Najua kuna upanda shuka kama mzee, ma finance, kutafuta dondo wingi studio, kutajaribu kujimarket. Yeah, see easy vile pia but interesting kama kuna passion utafeel. Mm. As time goes by, utamix. Si lazima unajua uzaliwa leo then umekushwa kashura kimbia. So lazima uzaliwa leo ufanye ma 1-2 ndio ufike place utakimbia. So as time goes by unajua utafika hiyo time utakuwa nakimbia, time yangu ikifika thing itakuwa better bado. Mm. Yeah. What's your creative process like? Creative process yangu? Mm-hmm. About life ama about what? Like about ngoma. Okay, creative process yangu mimi napenda nga. Aseme tu creativity yangu, ndo ngoma ikam sasa ni nige creative. Mm-hmm. Lazima niko na kitu fulani imenifanyikia, alafu sasa nikumbuke chini, sasa nini nifanye ngoma. Mm-hmm. About nini? So mm-hmm. For instance, let me say, sayo naza ni bamba, nitoke hapo nje, nifanya shughuli yangu moja mbili. So nikirudi kijana ama kama natembea, unasikia, hey, Grace amenibamba kwa studio. Limefanya watu, moja mbili ya tatu. So sijia ndika ngoma, msame ni buu. Ama mpata shure ame kufanya kitu mbaya, sijia ndika ngoma, but so nini kwa screen, ni distract your day, ama nita zizi, yeah. Ah, amazing. So, I know nimekuliza, what's your creative process like? And I know nimekuliza unatuanga ngoma yako, una message, unadikanga juu ya nini? Unatuanga wapi inspiration ya kufanya music? Okay, music. Vile nilisema back then. Okay, not sure. Okay, najua kitu me inspire kwa music. Mm-hmm. Kwanza nilikuwa napenda kusikia sound before nilikuwa mm-hmm. napenda kana mm-hmm. sana keyboards pale hivyo. So ilipata hicho is punfile za kuandika mangoma. Mm-hmm. Kitu cha sana kwanza kuandika sango mwana patanga. Nilikuwa napenda kusikia ma old school sana. So kisiki napenda kusikia. Actually msana napenda kusikia ngoma zake ni jua kali. Manyashinski. So ukisikia venyawase walikuwa na come up na venyo na come up unaona mko more or less the same basi kila msee ali after system ali pop up lazima kwa anapanda shuka so ukiandika ngoma hadi msee kama haja kusikia ama msee kama kufeel kusikia but na feel kuna siku nita make tu so kuna ule msee tulimi look upon nasema kama pia ali go through that thing so mbona mimi nisifanye kitu so nafanya hadi kama itakubamba kuna msee na bamba. Mm-hmm. Yeah. How do you feel Kenyan artists will be supported more for their music? I hope you have a chance kama okay not kama sai. Mhm. A lot of vitu mambo zina happen, sina cheki. Mm-hmm. So kuna program ile kujanga ya studio mashinani. Mhm. Okay, do ilikuwa poa, ilikuwa kitu fiti, but tunapata bado ya adapt. Na cheki. Mm-hmm. Kujaribu ma connection unapata bado ya adapt. So okay Kenyan music pia inaweza kitu naweza sema kitu inaweza fanya sasa iko fit as per now ni simi nikwambia okay, like Stark Stingle like Gavajo bado gavana kwa corrupt hapo sasa tutasema ati Gavajo fanya hivi na hivi zi hapo mm-hmm. tutasema tu wasindo pewa wasim platform cheki unapata kama mseme ndio kufanya shughuli yake moja mbili. Usimfukuze chana anafanya kitu creative usimfukuze but saa gavo singisha gavo kwa music atafanya kila kitu anataka alafanya kuweza akaishie. Mm-hmm. Yani acha tu msi acha tu mshafanya shughuli yake moja safi ya yani msupport tu. Mm-hmm. Yeah. Technology imekusaidia aje as a musician? Imesaidia pakubwa, imesaidia vile as a like so unajua musician technology kama mimi platforms zinasaidia ku market ngoma zangu. Mm-hmm. Kupata new friends. Mm-hmm. Like kama si technology singefika actually hadi hapa for real na singesema ati ni actually technology imesaidia pakubwa for real ya yeah. Nilipofanya nikafika hapa nifanya msana nsikia ya yeah. Imesaidia pakubwa sana so to explain more than that for real. Distribution and all. Yeah. Yeah. Which platforms zimekujenga sana? Hey, TikTok, IG na AudioMack so far. Aha, so YouTube. AudioMack. Is it not good enough to say the anger? Yeah. Kama mwanamuziki, that
I'm not saying that because everyone anasemanga they're a work in progress. Kila mtu anajamianga mimi sijafika bado, kuna mahali nataka kufika. Lakini kwa hapo penye umefika, unaweza sema ni lessons gani umelearn along the way? Okay, along the way nasemaje, don't go faster in the wrong direction, just go slow in the right direction. So hakuna da niseme okay, mimi ni musician, kuna moja mbili naweza pata kesho ni pop, but after that one hey manzi I die. So the best thing nifanye we just go right in the go slow in the way in the right way. Hakuna do and the fast in the wrong way. Yeah, do the moment umeenda kuanza kufanya shughuli zako pia teketeke, as it makes sense, as start up utakupita lose respect a lot. Mm. So the moment unataka kufanya kitu just take it slow in the right direction. Mm. Then kila kitu itakuwa too best. Mm-hmm. Yeah. Umesema unapenda kusikiza ngoma za Nyashinski na Juliani. Jua kali, sorry. My sijukani nimefikiria Juliani. How musicians wamekujenga aje? Ah, kwanza okay, first I'll say ni wabaya. I'll say kutoka kwanza kusikiza from ngoma zao za kwanza scratch mpaka saa hii. I'll say ni wabaya. True. Alafu wasa ni malyricist. Alafu usijasikia utakuna siku utaingia mnet usikie. Oh, jua kali amefanya hivi, jua kali ana beef na zii au umetulia. So kitu yako kufanya kama umetulia, uenda fiti, unajijenga. Mm. Na kama nitakusha kelele mingi pia I die. Yeah. Other than music, unapenda nini kufanya nini nyingine? Napenda urembo. Kala vitu za urembo hivi. So nikikuja unaweza paka ka makeup hivi. Kila kitu. Kila kitu. Okay, I think tunaambianga we should not judge a book by its cover. How? Okay. What makes you, what fuels that passion? Okay, najua, apart from music, uh-huh, before nijue naza imba, ama after nijue naza imba, likuwa napenda ngapenda to the word beauty, tu napenda, mm-hmm, napenda kitu smart. So after hapo nakaanza kupenda urembo, sani tome urembo, nijue more about urembo. Mm-hmm. Yeah. So kitu lifanya nikajua more about urembo pia ikakuwa that passion madhangu acheki. Ah. Alikuwa anafanya hiyo job. So design pia unacheki pale uko job. Unashika unaona marembo anakuja, unawafanya moja mbili wana appreciate. Una kitu ni fiti. Yeah. Nimeona like machali wakifanya hizi vitu, but I think it's different when you sit with someone who's actually a musician and then on the side they like urembo. Sawa tu. I think ni mimi ndo niko zile za wow, ukai zile za hey, you don't look like it. Zai. Iko. Mimi penda urembo sana actually. Hiyo ndio kitu nafanya kabisa. Nataka okay, unajua ukifanya kitu unafanya for kesho, si ndio? Ufanye ya leo, fanya for kesho. Si lazima ufanye kitu ikubenefit. Angalia nyuma pia kuna msana kam, kuna wasi wanakutegemea bado. So ukifanya something unafanya tu unajua pia kuna msi, si lazima achani fanya kitu kesho nipate sapa ama leo nipate kilanzi, kuna msi bado ana look upon you. So ifanya kitu ikujenge, alafu jenge msi mwingine hadi actually ndio music. Fanya music iwajenge, si kujenge, jenge community. True. Mm, that's a very good lesson. True. So if I would ask you, what plans do you have for the future in music? Nataka nikuwe msee mbaya. Msee mbaya. Yeah, nataka kuwa tu msee mbigi tu, msee mbaya. Msee mbaya tu. Unajua kusema msee mbaya? Kuko na wale watu wenye wanashangaa, eh? Msee mbaya. Okay, si mbaya tu designer. Ukiona unatoka mbio. Yeah. Yani kila kitu yenye msee, kila msee. Okay, unachege msee kama sahi. Bad news, like. Not bad news. Mm. Kitu fiti, kitu msee ana look upon. Okay, kama msee mimi na look upon jua kali na cheki. Ni msee good to me. So niko na safe future pia, mimi nataka msese mwanzo, mimi napenda do drop mbaya. Mm. Lakini msana jenga wasanii, ajenga my youth. Mm. Anche kitu anafanya bado ana side community, bado kitu clean. Mm-hmm. True. Ulitoa wapi jina do drop? Do drop ili come tu na sikia video zina kujanga sasa zingine peke yake. Mm-hmm. Istukia tu hiyo jina imeingia tu hivyo kwa mwili kutoka kitambo. Mm-hmm. Before nilianza sana ilikuwa napenda hiyo jina. Mm-hmm. Yeah. Ah, amazing. So as we come to an end of this conversation,
what would you say, what would you tell fellow artists that are in this musical journey and looking forward either to get where you are or even start? Okay, as I said before, Ikwanisha is same actually. The right thing, ama the good thing to ambia to go slow in the right direction. Mm. Don't usijaribu kwenda kuharakisha vitu kwa barabara mbaya. Asenda itakuramba. So always just tulia, peleka mwendo polepole kwa barabara fiti, stay positive, usi give up, tulia tutajipa. Mm. Yeah, kuna siku itafika, siku yako ikifika itafika. What sure. Should we be looking forward to? Kuna project you're working on? Kuna project na kama solo project na kama I think ni stick but one, ito pesa. Yeah. Mbaya sana tena ni kitu ingine big time mbaya. True. Okay. So nikupe a moment usalimie watu, utuambie tunakupata wapi kwa social media. Okay. Mm-hmm. Kutumia that camera. Kwanza naanza na God. Yeah, naanza na God. Unajua kama si God hakuna msingekuwa hapa for leo. Secondly, Maparo Farm. Ndio mother na ni watch na wapenda nyote mazi na mzai hapo hivyo. Wanti kila msana ni watch big time mzee na wapenda wote. Then ukinifuata TikTok do drop music, IG do drop music, YouTube do drop music, kila mahali, Auduma kila mahali do drop music. Support, fanya shughuli moja hapo safi, subscribe manze. Yeah, 24 sana. Amazing. Thank you so much for coming. Nashukuru actually. We're very grateful. True. And thank you for being patient. You know why. Yo, obviously na pay, obviously na pay. So lazima yeah, tulie. Yeah, it does, but thank you. Thank you so much. Yeah, appreciate actually. Being great. For being patient with us. And yeah, for being here. Yeah. Thank you. Nashukuru. That was Dewdrop coming to us live from the broadcasting house. We are taking a very short break, but we will be back with more.